Qala sallallahu alayhi wa sallam, mtume asema, idha kuntum thalatha, munapokuwa watu watatu, fala yatanajathnani duna sahibihima, munapokuwa watu watatu musinongone wawili bila ya mwingine kutambua mnachokizungumza. Fa inna dhalika yuhzinuhu, hicho cha muhuzunisha yeye, hicho cha kwa nyimzungumze yeye hasikii ya muhuzunisha. Na katika riwa nyingine, fa inna dhalika yuudhi almu'mina, hilo la muudhi mu'mini. Wallahu azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliyeshinda, yakrahu adhal mu'min, yuatukia kuudhiwa mu'min. Mmekaa mahali watu watatu, watu wanne, watu watano, basi msikae kigurupu cha watu nusu, mko watano mkakaa watu wawili, mko watano mkakaa watu watatu, mkaanza kuzungumza kikwenu, huyu mwingine hasikii kinachozungumzwa. Tabia mbaya sana. Mmetembea wawili labda nkabila fulani, wawili nkabila fulani, basi haipendezi muzungumze hawa wawili wazungumze lugha yao na hawa pia lugha yao. Kumbe lugha ya hawa wasengenya hawa wawili na lugha ya hawa pia wasengenya hawa wawili. Haifai. Zungumzeni lugha ambayo kwamba mtawasiliana nyote wanne. Ikiwa ni Kiswahili, ikiwa ni Kiswahili safari yote. Lakini sio mufike mahali mkiona jambo atakulizungumza jambo lile mkaona huyu atashika mita, tuzungumze kikwetu. Mkabadilisha lugha pale pale. Mkazungumza kikwenu dakika 10, mkaanza kucheka, maskini hajui. Kumbe yache kwa yeye. Mkamaliza lugha yenu kisha mkabadilisha Kiswahili. Vipi bana? Twende zetu. Haifai. Uislamu yatuambia kwamba mkiwa watu watatu msinongone wawili bila yule mwenzenu kutambua mazungumza nini. Kwa sababu atahuzunika, atafikiria mazungumza kitu gani? Mwanpangia njama. Mwanisengenya. Sasa hizo fikra za kwamba yeye udhika, Uislamu hautaki awe na fikra kama hizo ndugu yenu Muislamu. Zungumzeni lugha ambayo kwamba mwenzenu pia atafahamu, mwenzenu pia ataelewa, mwenzenu pia atakuwa atajihisi yuko na nyinyi katika ile safari ama kwenye kile kikao.